Salimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ni mchungaji Sami Njao na hudumu na Worldwide Gospel Church Shiloh Worship Center. Na napenda kukukaribisha sana katika kipindi chetu siku ya leo, kipindi cha The Voice of Hope. Na karibu sana tunapoendelea kulipokea neno la Bwana. Ninazungumza kuhusu the principle of prayer ama kanuni ya maombi, na nimekuwa nikizungumza neno hili katika series ama nimeliweka katika series, na ni Yesu alizungumza akazungumza mambo matatu ambayo tumekuwa tukiyatazama katika kitabu cha Matthew chapter 7 and verse 7. Yesu alisema hivi: ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Yesu Kristo alizungumza mambo hayo matatu alipokuwa akizungumza kuhusu mambo ya maombi, kwa sababu maombi ni kuwasiliana na Mungu. Na Yesu akataka tuweze kuelewa ya kwamba tunapozungumza na yeye ama tunapozungumza na Mungu ambaye ndiye baba yetu, akapeana kanuni hizi ambazo tunahitaji kuzitazama na kuziangalia kwa kindani. Yesu alisema ya kwamba ombeni mtapewa, ama itisheni na mtapewa, akasema ya kwamba bisheni na mtafunguliwa, lakini kabla ya hapo akasema kwamba tafuteni na mtapata. Na katika vipindi ambazo zimepita tumeangalia principle ya kwanza ama kanuni ya kwanza ya kuomba ama kuitisha, na tumeangalia principle ya pili ya kutafuta, na sasa nataka tuweze kuangalia principle ya tatu, na principle ya tatu ni hii ya kuweza kubisha mlango. Yesu alizungumza na akasema ya kwamba bisheni na mtafunguliwa. Na tunapozungumza kuhusu kufunguliwa kwa mlango ama kubisha kwa mlango, tunapozungumza kuhusu milango, milango inahusiana na mambo kadhaa, ya kwamba kama mlango umefungwa inahitajika mtu aweze kufunguliwa. Unaweza kujifungulia mlango ikiwa wewe mwenyewe uko na kifunguo, ama ikiwa uko nje na unatembea kunyumbani kwa mtu unabisha na dipoza uweze kufunguliwa. Na wakati ambapo mtu anapobisha mlango, kuna umuhimu wa kubisha mlango, kwa sababu unaweza kuingia kwa nyumba ya mtu labda na wewe ni mgeni wake, na wewe ni mgeni mheshimiwa kwake, anakuheshimu, halafu uingie ukute ya kwamba nyumba haijapangika kama jinsi ambavyo angependa iweze kupangika. Kwa hivyo kubisha mlango kunampatia mwenye nyumba matumaini, ama kuna nafasi ya kuweza kujiandaa kwa sababu ya wageni ambao wanaingia kwake. Kwa hivyo ni tabia nzuri wakati ambapo unapoingia uweze kubisha. Sasa Yesu alizungumza na akasema ya kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Na hili ndilo neno ambalo nataka tuendelee kulitazama, ni kwa nini Yesu akasema ya kwamba tubishe na tutafunguliwa. Kwa sababu Yesu alishikanisha mambo haya matatu. Alishikanisha jambo la kuomba ama kuitisha, pia akarishikanisha na jambo la kutafuta, halafu baadaye akasema bisheni na mtaweza kufunguliwa. Na hii ni kumaanisha tunapoomba hatukai tu vile, lakini baada ya kuomba tunachukua hatua ya pili ya kuenda kutafuta. Na tunapofika mahali ambapo milango imefungwa, Yesu akashikanisha mambo hayo matatu, akasema ya kwamba bisheni na mtaweza kufunguliwa. Hali hii ya kufungua milango ama mambo ya kufunguliwa mlango, Yesu alizungumza kwa kindani sana, na ningetaka tuweze kutazama neno ambalo Yesu alizungumza kuhusu mlango kufunguliwa. Na nataka niweze kusoma katika kitabu cha Luke, in the book of Luke chapter 11 and verse 5. I'm reading from the book of Luke. I'm reading from the book of Luke chapter 11 and verse 5. Bible says, and he said to them, which of you shall have a friend and go to him at midnight and say to him, friend, lend me 3 loaves, for a friend of mine has come to me on his journey and have nothing to set before him. And he will answer from within and say, do not trouble me, the door is now shut, and my children are with me,
in bed. I cannot rise and give it to you. I say to you, though he will not rise and give to him because he is a friend, yet because of his persistence, he will rise and give him as many as he need. So I say to you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. Yesu alipokuwa akizungumza, aliweza kupeana mfano wa huyu mtu ambaye ametembelewa na mgeni, lakini huyu mgeni ni rafiki yake. Na unajua rafiki anaweza kukutembelea wakati wowote. Rafiki hahitaji appointment kubwa sana ya kwamba akitaka kukuja kwako anaweza kukuja wakati wowote. Na Yesu anapeana mfano huu wa huyu rafiki ambaye ametembelewa na rafiki yake, ama mtu ambaye ametembelewa na rafiki yake. Na ni kama inadhihirika ya kwamba rafiki yake alikuwa jiani, ama alikuwa katika safari, na labda akaona apitie kwa huyu rafiki yake na dipoza labda waweze kusalimiana ama waweze kujuliana hali. Lakini sasa kwa bahati mbaya huyu rafiki anamtembelea mwenzake usiku wa manane, na usiku wa manane ni masaa ambayo watu wanastahili kuwa melala. Na kwa hivyo inadhirika waziwazi ya kwamba huyu rafiki aliyemtembelea mwenzake alipotembea ni ya kwamba akakuja na akaingia katika hiyo nyumba, na kwa kawaida rafiki yako akikutembelea unamkaribisha. Lakini kwa sababu Yesu alipokuwa kieleza maneno haya, ambaye ametembea ama huyu mgeni hakuwa amesema ya kwamba atakuja, na kwa hivyo inadhihirika ya kwamba mwenyeji wake mwenye kumkaribisha, hata igawaje imekuwa ni usiku, inaonekana kuna shida. Maana mwenyeji wake, Bible inasema ya kwamba hana chakula cha kupikia mgeni wake. Labda anaingia kwa kitchen, anaangalia anaona hana unga, ama anaingia kwa kitchen, anaangalia anaona hana vifaa ama vitu ambazo zinahitajika kupika chakula, na dipoza amkaribishe mgeni wake kwa hizo chakula. Na Bible inasema ya kwamba Yesu akazungumza akasema ya kwamba huyu mgeni ambaye ametembea kwa nyumba ya rafiki yake hawezi akamwangalia hivyo. Kwa hivyo atafanya bidii, atafanya jitihada ahakikishe ya kwamba amempikia mgeni wake chakula. Na Yesu akapeana mfano huu akasema ya kwamba wakati ambapo mwenyeji anapogundua ya kwamba hana chakula ya kumpikia mgeni wake, anaenda kwa jirani yake. Anapoenda kwa jirani yake, hata igawaje ni usiku, lakini Yesu akapeana mfano wa kuomba, akapeana mfano wa kubisha, na akapeana mfano wa kuweza kuwasiliana kama jinsi ambavyo majirani wanaweza kuwasiliana. Na Yesu anasema ya kwamba huyu ambaye ametembelewa na mgeni anaenda kwa jirani yake. Akienda kwa jirani yake, anabisha mlango. Na wakati anabisha mlango, anaona ya kwamba hafunguliwi. Anabisha mpaka kwa dirisha. Anagonga gonga, anamwambia, wewe baba ama wewe rafiki yangu, wewe jirani, wewe baba nani ama wewe mama nani, tafadhali nifungulie. Na baada ya kunifungulia, nataka unisaidie na unga, nataka unisaidie niwe na unga niweze kuenda kumpikia mgeni wangu. Kuna mgeni wangu ambaye amenitembelea, hakuwa ameniambia ya kwamba anakuja, na ninataka nimpikie angalau kabla hajalala aweze kupata chakula cha sapa ama chakula cha usiku. Na Yesu akazungumza akasema, hata igawaje huyu mtu amelala, ni wakati wake wa kupumzika, ni wakati wake wa kustarehe, na ako na familia yake katika nyumba, lakini wakati anapoitwa pale katika mlango, wakati mgeni wake, wakati jirani yake anabisha mlango akimwambia tafadhali nifungulie, akimwambia tafadhali nipe chakula, nipatie unga nikapikie mgeni wangu, Yesu akasema ya kwamba hata igawaje huyu jirani hangetaka kumfungulia, lakini kwa sababu ambaye anabisha, anaendelea kubisha,
na hata igawaje huyo jirani angependa kulala lakini tayari ameamshwa usiku, Yesu akasema ya kwamba kile ambacho kinafanyika ni ya kwamba hata igawaje huyu jirani yake hakuwa amepanga ya kwamba atampatia chakula ama atamfungulia, lakini kwa sababu ya kusisitiza, kwa sababu ya kufuatilia, kwa sababu ya huyu jirani wake kugonga na kubisha mlango na kumuita na kumwambia tafadhali nifungulie, tafadhali nipatie chakula niweze kupikia mgeni wangu, Yesu akasema ya kwamba huyu jirani yake ataamka, na baada ya kuamka atampatia unga, na sio unga peke yake, atampatia mikate na atampatia chochote ambacho anahitaji, na dipoza asiendelee kumsumbua kwa sababu yeye angependa kulala na kuendelea kulala katika usingizi wake pamoja na familia yake. Na Yesu akauliza ama Yesu akamalizia neno hili kwa kusema, ikiwa basi mtu anaweza kukubisha na aweze kufunguliwa, na dipoza Yesu akaweza kumalizia maneno haya na akasema ya kwamba ikiwa ni hivyo basi endeleeni kuomba kwa sababu mtapewa. Mstari wake wa 9 ni mstari muhimu, maana Yesu alizungumza na akasema, so I say to you, ask and it will be given, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Huyu ni Yesu ambaye anazungumza, na anazungumza akisema ya kwamba ikiwa ni hivyo basi tuombe tutapewa, tutafute tutapata, na tubishe tutafunguliwa. Ninataka kukujulisha siku ya leo, katika maombi kuna wakati ambao unafika na unakuta milango imefungwa, unakuta milango imefungika, lakini Yesu akasema milango iweze kufunguliwa ama milango iweze kubishwa, na wakati ambapo unapobisha yeye ataweza, mwenyeji ataweza kukufungulia. Na usiwe na ile hali ya kuvujika moyo. Wakati tunabisha milango ni kumaanisha ya kwamba wewe haukuwa umeruhusiwa kuingia. Kubisha mlango ni kutafuta nafasi yako. Kubisha mlango ni ile hali ya kufuatilia na kusema ya kwamba ninataka niweze kuingia ndani. Na kuna wakati ambapo kunaweza kuwa na challenges, unajaribu kubisha mlango na unaona ni kama mlango huo umefungika. Lakini niko hapa nikujulishe ya kwamba Yesu ambaye alituzungumzia na akatuambia kwamba tubishe na tutaweza kufunguliwa, yeye ndiye anatunenea hata siku ya leo. Anatuambia ya kwamba tubishe na tutaweza kufunguliwa. Sijui una katika maisha yako ni nini hiyo imesimama kama mlango ama imekaa kama mlango ambao umefungwa. Labda umekuwa ukitafuta kazi haujapata kazi. Labda biashara yako imeinama na unaona ni kana kwamba utafunga biashara. Labda hata huduma inaonekana ni kana kwamba haiendi jinsi ambavyo ulitarajia inaweza kwenda. Yesu akasema ya kwamba bisheni na mtafunguliwa. Na Yesu Kristo ni mfano bora wa mtu ambaye anaendelea kubisha mlango bila kuchoka. Maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, in the book of Revelation, chapter 3 and verse 20, Yesu anasema, behold I stand at the door, Bible inasema, behold I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and dine with him and he with me. Yesu akiwa mfalme wa wafalme, akiwa bwana wa mabwana, Yesu akiwa na heshima zake, lakini unaona yeye hajachoka. Na Biblia inasema ya kwamba amesimama katika mlango na nikubisha anabisha. Na Yesu anasema hivi, yeyote atakaye sikia mlango ukibishwa na aweze kufungua, Yesu anasema ya kwamba nitaingia ndani na nitashiriki chakula pamoja na yule ambaye atakaye nifungulia mlango. Yesu ni mgwana sana. Haingiagi mahali ambapo hajakaribishwa. Ukiangalia hata katika Injili ya Yohana, katika vitabu za Injili, the Gospels, utaona ya kwamba kila mahali ambapo Yesu alienda ni mahali ambapo alikaribishwa. Kuna wakati alienda kwa yule mfarisayo aliyeitwa Simioni, na Simioni akamwandalia chakula maana alikuwa amemkaribisha. Na unakumbuka pia kuna wakati ambapo kuna huyu mzee ambaye alikuwa ni mfupi aliitwa Zakayo, ambaye alipanda juu ya mti na akamkaribisha Yesu, akamwambia kwamba ingia uweze kuwa mgeni wangu, na Yesu akakubali na akaingia. Na utaona katika vitabu, katika New Testament ama katika the Gospels, utakuta ya kwamba
mahali ambapo Yesu alikaribishwa, hapo ndipo alipoweza kuingia. Alikaribishwa na wale wadada wa Lazaro ambaye ni Mariamu na Martha, wakamkaribisha, wakampikia chakula, na Yesu aliingia na akaweza kushiriki pamoja nao na akafanya miujiza baadaye, kwa sababu Yesu huwa ni mgwana sana na Yesu huwa anaenda mahali ambapo amekaribishwa. Ningetaka niseme hivi ya kwamba kwa sababu Yesu anaenda mahali ambapo amekaribishwa, na Biblia inasema ya kwamba anakaa katika mlango. Yesu anakaa katika mlango na yeye ni kubisha anabisha. Anasema hivi, wakati ninapobisha katika mlango, ikiwa mtu atanisikia, ikiwa mtu atasikia nikibisha na aweze kunifungulia mlango, mimi nitaweza kuingia ndani. Na neno hili tunaweza kulitafsiri katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni ya kwamba Yesu amesimama katika mlango wa wale ambao ni watenda dhambi. Amesimama nje ya mlango wako. Ikiwa umekuwa ukiishi maisha ya dhambi, ikiwa umekuwa ukiishi maisha ambayo hayampendezi Bwana, ni wakati wako, wakati tunapozungumza na wewe, unaposikia sauti hii, ni vizuri uelewe ya kwamba Yesu amesimama katika mlango wa moyo wako na nikubisha anabisha. Anahitaji ya kwamba umfungulie. Ukifungua mlango, atakuletea wokovu. Na anapokuletea wokovu, maisha yako yatabadilika. Anapokuletea wokovu, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo tena. Wale wote ambao wamekutana na Yesu, anabadilisha maisha yao. Wale wote ambao wamepeana maisha yao kwa Yesu, hawabaki jinsi walivyo tena. Maana wokovu unatubadilisha. Na pia neno hili tunaweza kulitafsiri kwa njia nyingine ya kwamba Yesu anasema amesimama katika mlango na anabisha mlango wa mioyo yetu. Na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kuna mambo ambayo unaendelea kung'ang'ana nayo. Kuna mambo ambayo unayafanya. Kuna mambo ambayo unajaribu kutafuta mbinu ya kuweza kuyafanya, lakini yamekwama. Kuna mambo ambayo unajaribu kuyasukuma, lakini ni kama hayaendi. Sasa Yesu amesimama kwa mlango wa maisha yako. Na anabisha, anasema ya kwamba ukinifungulia, mimi nitaingia ndani na nitakuwa mgeni wako na nitashiriki chakula pamoja na wewe. Unaona, kuna mambo ambayo tunaendelea kung'ang'ana ama tunang'ang'ana katika maisha, lakini Yesu ako tayari kutusaidia. Yesu ako tayari kutufungulia, ako tayari kuingia katika maisha yetu, na akiingia katika maisha yetu ako tayari kutusaidia. Kwa nini uendelee kung'ang'ana? Kwa nini uendelee kukazana na kutafuta mbinu za jinsi ambavyo utakavyo suluhisha hilo jambo ambalo uko nalo? Na Yesu anasema ako tayari kuingia. Wakati Yesu ameingia katika maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo tena. Yesu akiingia katika biashara yako haitabaki jinsi ilivyo tena, itabadilika, itakuwa biashara ambayo ina baraka. Yesu akiingia katika jamii yako, unaweza kuwa katika jamii kuna mambo ambayo yamekulemea, kuna relationship zinaweza kuwa zimekatika, lakini Yesu akiingia katika hiyo ndoa, anatengeneza mambo na mambo yanakuwa salama. Yesu akiingia kwa watoto ambao wamekusumbua, ambao unashindwa watamalizia kwa njia gani, Yesu akiingia kwa watoto hao, anakusaidia, anawasaidia, anawainua. Ni vizuri kumfungulia Yesu mlango wa moyo wako. Kwa hivyo Yesu ambaye alizungumza na akasema ya kwamba tuweze kubisha na tutaweza kufunguliwa, yeye mwenyewe ni mfano bora ya kwamba amesimama katika mlango na kwa hakika anaendelea kubisha. Na ukweli wa mambo ni ya kwamba wale wote ambao wanamfungulia Yesu maisha yao hayatabaki jinsi yalivyo tena. Huyu Yesu ambaye anasimama katika mlango na anagojea yule mtu ambaye ataweza kumfungulia mlango aweze kuingia ndani, ni Yesu huyu ambaye amesema ya kwamba njooni kwangu enyi nyote ambao mmebeba mizigo mizito, mliolemewa na mizigo mizito, nami nitaweza kuwasaidia. Kwa hivyo ni vizuri tumfungulie Yesu maisha yetu, ni vizuri tumfungulie aweze kuingia, maana akiingia kila giza inatoweka, akiingia udhaifu wetu unakuwa nguvu, akiingia mahali tulikuwa tumelemewa tunapata ushindi, akiingia ikiwa ulikuwa mgonjwa unapokea uponyaji, akiingia ikiwa ulikuwa chini anakuinua, akiingia katika maisha yako analeta tofauti kubwa. Lakini ni vizuri kuelewa
huyu Yesu ambaye anatuambia ya kwamba tubishe na tutafunguliwa, yeye mwenyewe amesimama katika mlango wa moyo wako na anabisha akitaka kuweza kuingia. Na ningetaka niseme hivi ya kwamba Yesu Kristo wakati ambapo alipokuwa akitembea hapa duniani, kuna mambo kadhaa ambayo alizungumza kuhusu milango na kuhusu vifunguo. Ni kwa nini tuendelee kubisha mlango? Tunabisha mlango kwa sababu Yesu Kristo ni yeye alizungumza na akapeana authority, akasema ya kwamba yeyote ambaye anabisha, huyo anafunguliwa. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo, in the book of Revelation chapter 1 and verse 18. Bible inasema, I am he who lives and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And I have the keys of Hades and death. Huyu Yesu ambaye anatuambia tubishe mlango, yeye ako na vifunguo. Na kifunguo ambacho alienda nacho, yeye alichukua hizo vifunguo kutoka kuzimu na akanyaganya shetani vifunguo. Na kulikuwa na vifunguo aina mbili ambazo Yesu alinyaganya shetani na akatoka nazo. Utakumbuka ya kwamba kile ambacho kilifanyika ni ya kwamba Yesu alipokufa, utaelewa ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Alipofufuka, Bible inasema ya kwamba hakuenda mbinguni mara moja. Baada ya kufufuka alikaa siku 40, lakini kabla ya hapo tunajua kwamba Yesu alikaa kaburini kwa muda wa siku tatu. Na katika muda huo ambapo Yesu alikuwa kaburini, kuna kazi ambayo ilikuwa ikifanyika. Jambo la kwanza ni ya kwamba wakati Yesu alikufa pale msalabani, na wakati mwili wake ulipochukuliwa na huyu Yusufu wa Arimathia, Biblia inasema ya kwamba mwili wake ukaweza kuwekwa katika kaburi. Wakati ambapo mwili wa Yesu ulipokuwa katika kaburi, ni vizuri kuelewa ya kwamba mwili ulikuwa umelala katika kaburi, lakini Yesu kuna kazi ambayo alifanya. Biblia inasema ya kwamba yeye alishuka kule kuzimu. Aliposhuka kule kuzimu, alimkuta shetani, akamkuta na jeshi yake. Wakati ambapo shetani angeanza kucelebrate, unajua ya kwamba wakati ambapo Yesu alipokuwa katika msalaba, shetani angekuwa na nafasi ya kucelebrate, angekuwa na nafasi ya kuwahubiria watu na kuwanenea watu na kuambia kwamba mmekuwa mkimfuata huyu Yesu. Sasa tazameni jinsi ambavyo amemalizia kwa aibu, amemalizia kwa msalaba, amemalizia kwa aibu nyingi na kwa madharau mengi. Shetani katika siku hizo ujumbe wake ungesikika vizuri. Wakati ambapo Yesu amewekwa katika msalaba na wakati ambapo Yesu amewekwa katika kaburi, ujumbe wa shetani ungefika vizuri sana, na kuna watu wengi ambao wangeupokea huo ujumbe kwa sababu ilionekana ni kama Yesu ameshindwa. Lakini nisikize neno la Bwana. Wakati ambapo Yesu alipokufa na mwili wake ukalazwa katika kaburi, Biblia inazungumza na inasema ya kwamba yeye alishuka kuzimu. Aliposhuka kuzimu, maana imeandikika katika kitabu cha Colossians chapter 2 and verse 14. The Bible says, having wiped out the handwriting of requirements that was against us, which was contrary to us, and he has taken it out of the way, having nailed it on the cross, having disarmed principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it. Ni vizuri kuelewa ya kwamba wakati ambapo Yesu alipokuwa akishuka kule kuzimu na akakuta shetani pamoja na jeshi lake, kile ambacho kilifanyika ni ya kwamba yale makosa ambayo sisi tulikuwa tumehesabiwa, zile dhambi ambazo tulikuwa tumehesabiwa, Biblia inasema ya kwamba akaenda na akazifuta. Na wakati ambapo tunapobisha mlango, tunabisha mlango kwa sababu tayari tumesamehewa dhambi zetu. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu aliposhuka kule kuzimu, akafuta yale makosa, akafuta yale mashtaka.
ni kama mtu ambaye amepelekwa kotini. Na unajua unapopelekwa kotini kuna files ambazo huwa zinaletwa pale ambazo zina mashtaka ulifanya nini, na mtu anajaribu kudhibitisha dipoza uweze kufungwa. Lakini Yesu alipoingia kule kuzimu, yale mashtaka, ile file ya accusation, ile file ambayo ilikuwa ina mashtaka yako, Bible inasema ya kwamba Yesu kwa kuingia kule kuzimu aliweza kufuta yale mashtaka yote. Na baada ya hapo akaweza kutoa, akaweza kuvua mamlaka ambayo alikuwa na shetani, zile nguvu ambazo shetani alikuwa nazo, ule uwezo ambao shetani alikuwa nao, akanyaganywa huo uwezo. Na dipoza Bible inasema he disarmed him, ni kumaanisha ni kama askari ambaye ako na silaha lakini ananyaganywa silaha, ananyaganywa zile mamlaka zote ambazo ako nazo. Hivyo ndivyo Yesu alifanya kule kuzimu. Bible inasema ya kwamba alipofika kule kuzimu aliweza kunyaganya shetani mamlaka yote na nguvu zote, na huko akatokea akiwa na kifunguo. Na dipoza anasema katika kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 1 and verse 18, anasema I have the keys of Hades and the keys of death, niko na funguo za kuzimu na niko na funguo za kifo. Kuna funguo zingine ambazo Yesu ako nazo, na funguo hizo ni katika kitabu cha Matthew chapter 16 and verse 18. Na funguo hizo Yesu hakuenda nazo binguni. Kuna vifunguo ambazo alienda nazo binguni, na hizo ni vifunguo za kifo na mauti. Lakini kuna kifunguo ambayo aliachia kanisa, maana neno la Mungu linasema in the book of Matthew chapter 16 and verse 18, anasema ya kwamba and verse 19 anasema, and I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Kanisa linalo mamlaka kwa sababu vifunguo zimepatianwa mikononi mwetu. Kwa hivyo kuna wakati wa kubisha, lakini pia ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna milango ambayo tumepatiwa vifunguo zake. Na vifunguo hizo ambazo tumepatiwa ni funguo zimeachwa mikononi mwa kanisa. Na Yesu akasema ya kwamba kile ambacho tutafunga hapa duniani kitafungwa na hata juu mbinguni, na kile ambacho tutafungua hapa duniani kitafunguliwa hata huko juu mbinguni. Ni vizuri kuelewa ya kwamba tunayo mamlaka. Na huyu Yesu ambaye alisema ya kwamba tubishe na tutafunguliwa, anaelewa mambo ya mamlaka. Maana ukiwa na kifunguo una mamlaka. Ninataka tuelewe hivi ya kwamba Yesu Kristo ametupigania. Na huyu Yesu ndiye anasema ya kwamba tubishe na tutafunguliwa. Bwana kubariki na Bwana akutende mema. Tukutane saa na wakati, siku kama ya leo na wakati kama wa sasa, kwa sababu hili neno litaendelea. Shalom. Yesu aliingia katika chombo kimoja nicho cha Simioni, akamwambia kipeleke bali na pwani akitumie. Simoni akasema shusha nyavu zangu, nami naamini neno lako Bwana, maisha yangu yanabadilika. Simoni akasema kwa neno lako nitazishusha nyavu zangu, nami naamini neno lako Bwana, maisha yangu yanabadilika. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wababa wote ama wanaume wote ambao wameoa. Tutakuwa na seminar date 31st of January mwaka huu, na nataka nichukue fursa hii kuweza kuwakaribisha wote. Tutafanyia mkutano huo katika kanisa la Shiloh Worship Center, na tutaanza saa 8 kamili. Na wababa wote, nachukua fursa hii kuweza kuwakaribisha. Unaweza kuita jirani yako, unaweza kuita rafiki yako. Semina hii ni muhimu sana. Wamama wamekuwa na mikutano yao, lakini wababa tumeachwa nyuma kiasi. Kwa hivyo karibuni sana katika semina yetu ya wababa wote. Bwana wabariki na Bwana awatende mema. Shalom. Simoni akasema kwa neno lako nitazishusha nyavu zangu, nami naamini neno lako Bwana, maisha yangu
sema kwa neno lako nitazishusha nyavu zangu. Nami naamini neno lako Bwana, maisha yangu yanabadilika. Simoni akasema kwa neno lako nitazishusha nyavu zangu. Nami naamini neno lako Bwana, maisha yangu